Usisahau kushare, kusubscribe na kulike. Ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Mwanamteule Media, mbele yako ni Lilian Mahil Hellman kutoka katika chuo kikuu cha Dodoma, nasoma shahada ya awali ya sanaa katika Kiswahili. Mbele yako ni wanafunzi kutoka katika vyuo mbalimbali ambao hapa mahali hapa katika mdahalo huu katika kuchangia mada inayosema jamii ina mchango gani katika kukuza na kueneza Kiswahili. Ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Mwanamteule Media, wanafunzi hawa wapo hapa katika mdahalo huu kutoa michango mbalimbali ambayo jamii inapaswa kufanya ili kukuza na kueneza Kiswahili. Tukianza kabisa na istilahi za muhimu, ambapo kuna kukuza Kiswahili au kukuza. Nini maana ya kukuza? Kukuza ni kuongezeka kwa msamiati katika lugha. Inaweza kuambatana na kuongezeka kwa matumizi. Kukuza Kiswahili ni kuongezeka kwa msamiati ambayo inaambatana na matumizi ya Kiswahili. Pia kuna kuenea. Kuenea ni kuongezeka kwa watumiaji wa lugha ndani na nje ya nchi. Yaani Kiswahili kuenea ndani na nje ya nchi, kwa mfano Kenya, Uganda na sehemu mbalimbali. Pia kuna nini maana ya jamii? Jamii ni mkusanyiko wa watu wanaoishi kwa pamoja katika eneo moja la kijiografia, wakiunganishwa na historia yao na utambulisho na utamaduni wao, mila na desturi pamoja na lugha, ambapo hapo ndo tunazungumzia lugha ya Kiswahili. Kwa kwanza kabisa niwakaribishe mhusika mmoja mmoja au mwanafunzi mmoja mmoja anaweza kutoa mchango wa kukua na kueneza kwa Kiswahili. Asante. Kwa jina naitwa Mayala Kasabuku Wilson, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dodoma kutokea katika ndaki ya insia na sayansi za jamii, nikiwa nasoma kozi ya shahada ya awali ya sanaa katika Kiswahili. Nikiwa hapa kama mchangiaji kwamba ni namna gani jamii inaweza kuhusika katika kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili, ningependa kwanza kusemea kwamba jamii, kwamba katika jamii tunayoishi, kwanza jamii yenyewe kwanza ni watu ambao wanaishi katika wanaoishi katika eneo moja la kijiografia na wanaunganishwa na kitu kimoja ambacho ni utamaduni, ambao katika utamaduni tunaweza kuipata lugha. Kwa hiyo kama jamii tunaweza kuikuza lugha yetu kama utamaduni wetu. Sasa ni namna gani lugha ya Kiswahili inaweza kukuzwa na kuenezwa? Moja kwa moja nipende kuzungumzia sera za serikali. Tunafahamu fika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia viongozi mbalimbali waliokwisha kupita na waliopo mpaka sasa hivi madarakani walikuwa ni mabalozi wazuri wa kukikuza na kueneza Kiswahili. Nitolee mfano kwa hayati Dr. Joseph John Pombe Magufuli. Yeye alikuwa ni muumini na mdau mzuri wa kukieneza Kiswahili ndani na nje ya nchi, ambapo katika hotuba zake alikuwa akihutubia kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Vile vile tukija kwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye sasa hivi ndio anaonekana ni mdau mkubwa katika lugha ya Kiswahili, ameweza kutoa wito mbalimbali kupitia mamlaka ambazo zimewekwa za kushughulikia ukuzaji na uenezaji wa Kiswahili. Alitoa wito kwa vyombo vya lugha kama Bakiza, Sikiruki, Bakita na Tataki. Hivi ni vyombo vinne ambavyo vinapatikana, vipo vya Tanzania bara na vipo vya Zanzibar. Lakini Mama Samia alitoa rai kwa vyombo hivi kwamba vihusike namna gani katika kukuza na kukiendeleza Kiswahili chetu, ambacho Kiswahili ndio hapa Tanzania ndio kwao. Mama Samia alisema kwamba ukizungumza Kiswahili hapa Tanzania kinakozaliwa, yani ndio kwao. Labda sana utakuwa umekosea kidogo, lakini ukisema Kiswahili kwao ni Afrika Mashariki. Sasa Mama Samia alikuwa akizungumza kwamba ni kwa nini inatokea, yani mimi mtu wa bara nikizungumza baadhi ya maneno kwa watu wa Zanzibar inaleta ukakasi kidogo. Kuna neno ambalo hawalielewi au wanaweza kulichukulia labda ni kama matukano. Vile vile watu wa Zanzibar akisema neno, sisi huku watu wa bara tunapata ukakasi kwamba neno hili imekuwa vipi?
ni Kiswahili gani, lakini ndio Kiswahili kile kile tu, ila sema kupitia lahaja mbalimbali zinaweza kutuchanganya na tunajiona kama ni watu wa tofauti, na hiyo inapelekea kana kwamba tunashindwa kukiendeleza Kiswahili chetu vizuri. Tunaamini ya kwamba hapo awali ilikuwa ni mwaka 1930 ambapo Kiswahili kilisanifishwa kuwa lugha sanifu. Lakini toka kimesanifishwa mwaka huo 1930 hakijasanifishwa tena. Ndiyo maana Dr. Samia, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa anaonelea kwamba kwa nini sasa vyombo ambavyo vinashughulika na lugha ya Kiswahili kama Bakiza kwa upande wa Zanzibar, Skiruki, vikutane na vyombo ambavyo vinahusika huku Tanzania bara ambavyo ni Bakita na Tataki, viweze kukaa pamoja na kutengeneza namna moja ya kuzungumza, ili kusudi kusiwepo na ukakasi, mtu wa bara akiongea na mtu wa Zanzibar tunaweza kuwa tunaelewana vizuri kabisa. Jambo lingine ambalo anakuwa analisisitiza Dr. Samia Suluhu Hassan, alikuwa amesisitiza na kuomba kila balozi ambaye anaiwakilisha Tanzania kwamba kuwepo na vijiwe ambavyo vitakuwa vinahusisha katika kujifunza lugha ya Kiswahili. Hivyo ni namna ambavyo serikali inajaribu kutumia sera zake na kukipambania lugha ya Kiswahili kama tunu yetu na urithi wetu, ili kufikia azima ya kukikuza na kukiendeleza mbali zaidi huko duniani. Lakini serikali imeenda mbali zaidi, imeweza kukipambania Kiswahili mpaka leo hii kimetengewa siku maalum. Yaani tunaazimisha Kiswahili, siku ya Kiswahili duniani. Hayo ni maendeleo, ni kupitia sera za serikali. Mwaka tumeazimisha kwa mara ya kwanza mwaka 2022 kama siku ya Kiswahili, ambayo ni tarehe 7 ya mwezi wa 7, siku ya 77 ambayo tunaambatana na kuazimisha siku ya Kiswahili duniani. Hivyo tunaona ni juhudi kubwa za serikali katika kuhakikisha Kiswahili kinakuwa na kuendelezwa. Lakini kitu kingine, ndugu mtazamaji wa Mwanamteule Media, kuna kitu kingine ambacho kinaweza kuhusika katika kueneza na kukikuza Kiswahili, ni hili suala la dini. Kwamba dini, hamna jamii isiyokuwa na dini. Kwamba dini, kila mtu anaabudu, anaamini katika imani mbalimbali, kuna Uislamu na kuna Ukristo. Katika dini tunaweza kukieneza Kiswahili na kikakuzwa kupitia warsha mbalimbali za kidini ambazo zinafanyika, makongamano, mahubiri ambayo yanafanyika kwa lugha ya Kiswahili. Tunaweza kukipeleka Kiswahili mbali zaidi na kikawa vizuri kabisa kama tunu yetu na urithi wetu wa lugha ya taifa Kiswahili Tanzania. Asante. Ndugu mtazamaji wa Mwanamteule Media, tumepata kuona mchango mbalimbali aliyotoa mshiriki wa kwanza kuhusiana na kukua na kuenea kwa Kiswahili au jamii na mchango gani katika kukikuza na kueneza Kiswahili. Jamii ina mchango mkubwa sana katika kukikuza na kueneza Kiswahili kupitia mambo mbalimbali. Napenda kumkaribisha mshiriki wa pili aweze kutupa mchango mwingine wa kukikuza na kukieneza Kiswahili. Asante. Kwa jina naitwa Egera Faustin George, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma katika ndaki ya Insia na Sayansi za Jamii. Kwanza kabisa nianze kwa kuangazia jamii yenyewe kwamba ina mchango gani katika swala zima la kukuza na kukieneza Kiswahili. Jamii kama jamii ina mchango mkubwa sana katika shughuli nzima ya kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili. Kwanza tukiangazia katika swala zima la utamaduni na sanaa, kwamba jamii kwa namna gani imekuwa na mchango kupitia utamaduni na sanaa katika shughuli nzima ya kukuza na kukieneza Kiswahili. Kwamba katika, nitaanza na kwenye swala zima la majina, kwamba jamii kama jamii, kuna shughuli mbalimbali zinazofanyika za kijamii ukiachilia mbali na majina. Tukianza na swala zima la mashairi, kwamba hivi karibuni tumeona kumekuwa na wataalamu wengi sana wanaojishughulisha na uandishi wa nini, uandishi na utunzi mzima nini wa mashairi, na lugha inayotumika kutunga na kuandika hayo mashairi ni lugha ya nini, ya Kiswahili. Kwa hiyo kupitia kuandika hayo mashairi na kuyatunga na kuyapeleka kwenye jamii husika, inasaidia katika kukuza na kueneza nini, lugha yetu ya Kiswahili. Shughuli nyingine ni kupitia muziki. Tuna wasanii wengi sana sasa hivi, kiangalia kuna kina Likiba, Diamonds na wasanii wengine. Kwa hiyo kupitia wale wasanii wanakuwa na mchango mkubwa sana katika kukuza na kukizana nini, na kukieneza Kiswahili. Pia kuna swala zima la nyimbo. Hizo zote ni utamaduni. Kwa hiyo kiangalia vyote hivi vinazungumzia swala zima nini, la utamaduni. Lakini kwenye swala hili la utamaduni na sanaa, nataka nitoe ombi
kwa Watanzania wote wanaotazama kupitia Mwanamteule Media kwamba nini kifanyiki, kwamba kwenye swala utamaduni hivi karibuni kumekuwa na kasumba, tumeshikilia sana tamaduni za kigeni kuliko tamaduni zetu za Kitanzania. Kwanza kumekuwa na swala zima la uhitaji wa majina. Sasa hivi ukisikia majina mengi ni ya sio ya, yaani ukisikia majina sio kama ya Kitanzania, yani utasikia mtu anaitwa Brighton. Watanzania Brighton, ukimuuliza Brighton ni wengine hata alifahamu hiyo Brighton. Lakini nitoe tu ombi kwamba ukiangalia majina ya viongozi wetu kama Mama Samia Suluhu Hassan, neno Suluhu ni Kiswahili, ni jina zuri kabisa, unaweza kutumia yeye kama Kiswahili kama utamaduni wetu. Lakini tuna majina ya rais aliyekuwa rais wetu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Ukiangalia neno pombe, sisi kwetu Wasukuma tunaitwa, tulifahamu kama walo. Kwa hiyo ile pombe ni nini? Ni jina letu la Kiswahili kabisa. Kwa hiyo ni mchango mkubwa sana kwa jamii kama tukitumia majina yetu ya nini, ya kiutamaduni zaidi, ili kuweza kukuza na kuweza nini Kiswahili. Kwa hiyo la yangu kwa jamii, inatakiwa majina tunayoita watoto wetu tutumie majina kiutamaduni zaidi, ili kuweza kukuza na kuweza nini Kiswahili na tusikirudishe nyuma. Lakini swala lingine ni kupitia mijadala na matukio ya kijamii, kwamba jamii imekuwa na mchango mkubwa sana katika kukuza na kueneza Kiswahili kupitia mijadala na matukio mbalimbali. Ukiangalia mijadala inayoendeshwa bungeni au kwenye mikutano mbalimbali, lugha inayotumika kuwaunganisha ni Kiswahili. Uwezi kukuta kwamba kwenye mkutano fulani kama kuna kabila mbili tofauti, mkitumia kila moja kabila lake hatutaelewana, lakini kupitia lugha ya Kiswahili mijadala hiyo inaweza kaongozwa kupitia kwa lugha ya Kiswahili na kufanikiwa. Hii ni kutokana na mchango wa nini wa lugha ya Kiswahili. Kitu kingine ni familia na ndoa, kwamba kwenye familia na ndoa kwa namna gani imekuwa na mchango mkubwa sana katika kukuza na kueneza Kiswahili, kwamba ukiangalia wazazi wetu ambao wanatuzunguka, wengi wetu tunaoishi majumbani, lugha ambayo wamekuwa wakitumia kuwafundisha na kuwalea watoto wao imekuwa ni Kiswahili. Kwa hiyo jamii kwa ujumla imekuwa na mchango mkubwa sana katika kuhakikisha inakuza na kueneza lugha ya Kiswahili. Lakini ombi langu kwa jamii, kwa wote wanaotazama kupitia hii media ya Mwanamteule, ni kwamba inatakiwa jamii kama jamii iwe ni chachu ya kuhakikisha inakikuza Kiswahili na sio kukirudisha nyuma. Asante. Asante sana mshiriki namba 2, ameweza kutoa ufafanuzi mzuri juu ya mchango wa jamii katika kukuza na kueneza Kiswahili, ambapo pia amegusia kupitia mikutano mbalimbali, hafla mbalimbali, masherehe, kuna masherehe ya Yanga huko, kuna ndoa, kuna nini, hizo hafla zote zinaweza kusaidia kukikuza na kueneza Kiswahili. Napenda kuchukua fursa hii kumkaribisha mshiriki wa tatu pia atoe ufafanuzi juu ya mada hii kuhusu mchango wa jamii katika kukikuza na kueneza Kiswahili. Naitwa Sara Erasto Mgeta, ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dodoma, nasoma shahada ya awali ya sanaa katika Kiswahili. Na mtazamaji na msikilizaji wa channel hii ya Mwanamteule Media, karibu sana katika mjadala wa leo, ambapo wazungumzaji wengine wamekwisha kuzungumza ni kwa namna gani jamii inaweza kuwa na mchango mkubwa katika kukikuza na kukieneza Kiswahili. Na kwa sasa nitaenda kufafanua kwa utondoti namna gani tunaweza kukifafanua na tunaweza kukikuza na kukieneza Kiswahili kupitia hoja zifuatazo. Cha kwanza ni matumizi ya Kiswahili katika vyombo vya habari. Tukizungumzia vyombo vya habari, tunamaanisha redio, televisheni, magazeti. Vyombo vya habari vimekuwa na mchango mkubwa sana katika kukuza na kukieneza Kiswahili, kwa sababu vimekuwa vikitoa matangazo moja kwa moja kupitia lugha ya Kiswahili. Na nini wajibu wa jamii kupitia vyombo vya habari katika kukikuza na kukieneza Kiswahili? Hoja ya kwanza ni kwamba jamii inatakiwa iwe na ushirikiano kati ya wanajamii, waandishi wa habari pamoja na mashirika ya habari. Na ushirikiano huo unaweza kuwa kuunda vikundi mbalimbali vinavyohusiana na lugha na utamaduni. Na tukifanya hivyo tunaweza kukieneza Kiswahili kwa namna moja ama nyingine, na kukifanya kikue na kuweza kutumika katika nyanja mbalimbali. Pia jamii ina mchango gani katika kueneza Kiswahili kupitia vyombo vya habari? Ni kupitia kutoa matangazo mbalimbali kwa lugha ya Kiswahili. Kwa mfano, tukiangalia kwa sasa vyombo vya habari vinatoa matangazo kwa lugha ya Kiswahili. Kwa mfano, matangazo yanahusiana na sherehe za kitaifa au za kimataifa. Na kupitia hivyo tunaweza kukikuza na kukieneza
Kiswahili kama lugha yetu adhimu. Na mchango mwingine wa vyombo vya habari ni kuhamasisha matumizi ya Kiswahili. Kwa mfano, hata katika mjadala huu, katika hii channel ya Mwana Mteule Media, tunaonesha namna gani jamii inaweza kushiriki katika kukikuza na kukieneza Kiswahili. Kwa hiyo jamii pia ina mchango wa kuhamasisha. Wanajamii tukihamasishana katika kutumia Kiswahili, tutaifanya lugha hii adhimu iweze kukua na kuenea duniani kote. Na hoja nyingine ni swala la elimu. Kiswahili kwa sasa tukiangalia kwa kiasi kikubwa kinatumika katika elimu. Katika shule za msingi kinatumika kama lugha ya kufundishia na katika shule za sekondari kinatumika kama somo. Sasa jamii ina mchango gani katika kuhakikisha Kiswahili kinakuwa kupitia elimu? Kitu cha kwanza ni jamii kushirikiana katika kuboresha mitaala mbalimbali ya elimu. Na wanawezaje kuboresha mitaala ya elimu? Ni kupitia kutoa maoni ya namna gani mitaala hiyo inaweza kutumika katika masomo mbalimbali kama hisabati, Kiswahili au hata historia. Na kwa kufanya hivyo, jamii nzima itaweza kuelewa kwamba lugha ya Kiswahili sio lugha tu ya mawasiliano, bali Kiswahili pia ni chombo cha kujifunzia. Na katika swala la elimu pia kuna ushirikiano kati ya taasisi za elimu na jamii. Taasisi za elimu zinaweza kushirikiana pamoja na jamii katika kuandaa warsha mbalimbali na semina mbalimbali zinazohusiana na lugha ya Kiswahili. Na kupitia kufanya hivyo, tunaweza kukikuza na kukieneza Kiswahili na kukifanya kitumike katika sehemu kubwa sana, na lugha hii adhimu inaweza kuenea na kukua katika dunia yote kupitia ushirikiano wa wanajamii na taasisi mbalimbali za elimu katika kukieneza na kukikuza Kiswahili. Pia nitazungumzia namna gani jamii inavyokuhamisha maendeleo ya Kiswahili kupitia swala hili la elimu. Tukiangalia kwa sasa, Kiswahili katika elimu ya juu inatumika tu kama somo. Na hali hii imefanya wasomi wengi kukizarau Kiswahili na kukiona kama lugha duni au lugha ya chini. Kwa hiyo ninachowaomba wanajamii ni kitu kimoja. Tushirikiane katika kukuza na kueneza Kiswahili, na pia ninachopenda kuomba serikali ni kwamba ikiwezekana waandae mitaala ya elimu ambayo itaweza kutumika Kiswahili kutumika kama lugha ya kufundishia kuanzia darasa la kwanza mpaka elimu ya juu. Na kupitia kufanya hivyo, tunaweza kukikuza na kukieneza Kiswahili katika mataifa mbalimbali na hata duniani kote. Asanteni. Maji wa Mwanamteule Media, unazidi kuona jinsi gani una jukumu kubwa la kukikuza na kukieneza Kiswahili. Pia ningependa kumkaribisha mshiriki namba 4 aweze kutoa mchango kuhusiana na mada hii ya jamii ina mchango gani katika kukikuza na kukieneza Kiswahili. Karibu. Asante. Naitwa Isaac Mnyeti kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Ninaungana na wenzangu katika kuelezea hoja yetu iliyopo hapa juu ya namna gani jamii ina wajibu katika kueneza lugha ya Kiswahili. Jamii ina wajibu wa kueneza lugha ya Kiswahili kupitia kujumuisha Kiswahili katika teknolojia. Kwa namna gani? Katika kueneza lugha ya Kiswahili, jamii inapaswa kutumia programu ambazo za kidigitali kama Google Translate, ambayo inampa nafasi mtu kuweza kutumia Kiswahili kwa kuandika neno lolote ambalo halihusiani na Kiswahili, lakini anaweza akapata maana moja kwa moja kupitia hizo programu ambazo zipo kidigitali. Na hoja nyingine ya msingi ni kuchapisha maudhui kwa Kiswahili. Kwa mfano, gazeti la Mwananchi ambalo linaandika kwa Kiswahili, na hivyo linasaidia sana katika upatikanaji wa elimu au habari kwa wale wanaopenda lugha ya Kiswahili. Lakini pia kuhifadhi, jamii ina wajibu wa kuhifadhi tamaduni za Kiswahili kupitia matamasha mbalimbali. Kwa mfano, tamasha la sanaa ambalo linafanyika Bagamoyo linaonyesha namna gani sanaa na utamaduni unaweza kudumishwa kwa kutumia lugha ya Kiswahili, ambapo njia hiyo itatumika moja kwa moja ikiunganisha pamoja na vivutio. Njia nyingine ambayo jamii inapaswa kueneza lugha ya Kiswahili ni kupitia kuweka sera za lugha. Sera za lugha ambazo zinaweza kutumika kukuza lugha ya Kiswahili ni pamoja na, kwa mfano, kutolea nchi ya Tanzania, sera yetu inatupasa kuweka Kiswahili kama lugha mojawapo ya taifa ambao tunaweza kuitumia katika mawasiliano. Lakini njia nyingine ambayo
jamii inapaswa kutumia katika kueneza lugha ya Kiswahili ni pamoja na kukuza elimu ya Kiswahili. Kwa namna gani? Tunaona taasisi mbalimbali, kwa mfano chuo kikuu cha Dodoma kinatoa programu ambazo zinawasaidia wanafunzi katika kujifunza Kiswahili, na endapo wakipata elimu hiyo ya kutumia Kiswahili, basi ni njia mojawapo ambayo jamii inaweza kuitumia katika kueneza lugha ya Kiswahili. Lakini kwa kuongezea, jamii ina wajibu katika kutumia Kiswahili kila siku. Tunaona majumbani wazazi wanapaswa kuwafundisha watoto wao namna ya kuwasiliana kwa njia ya Kiswahili, ambayo itatumika kama njia mojawapo ya kufikisha ujumbe au kueneza lugha yetu ya Kiswahili. Asanteni. Asante sana mshiriki namba 4. Ameweza kufafanua vizuri kwamba chuo kikuu cha Dodoma kinatoa programu maalum ya kufundisha Kiswahili. Yaani pale unasoma Kiswahili tu, na baadaye unaweza kutoka hapa ukaenda kueneza Kiswahili nchi nyingine, kwa mfano Kenya kufundisha Kiswahili na nchi nyinginezo. Napenda kumkaribisha mshiriki namba 5 aweze kutoa pia mchango wake kuhusiana na mada hii ya jamii ina mchango gani katika kukikuza na kueneza Kiswahili. Karibu. Asante. Kwa majina naitwa Alphonse Ernest, ni mwanafunzi kutoka chuo kikuu cha Dodoma katika ndaki ya sanaa ya sayansi ya elimu angavu. Ningependa kushiriki mada hii ya kama inavyosema, je, jamii ina mchango gani katika kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili. Cha kwanza, ningependa kuongelea matumizi ya Kiswahili katika maisha kila siku au shughuli za kila siku. Je, jamii imehusika vipi kwenye kukuza na kueneza lugha yetu ya Kiswahili katika shughuli za kila siku? Tukiangalia katika shughuli za kawaida kama maofisini, saizi tumeona lugha ya Kiswahili imependekezwa kuwa kama lugha ambayo inatakiwa izungumzwe kila siku maofisini. Yaani wafanyakazi watumie lugha ya Kiswahili kama lugha yao kuwasiliana. Na pia tukiangalia majumbani, watu wengi wanatumia lugha ya Kiswahili. Sio majumbani tu. Yaani ukienda sehemu yoyote yenye watu ambao kuna mkusanyiko wa watu wengi, sasa tunapenda kutumia lugha ya Kiswahili, maana ndio lugha ambayo inatufanya tuelewane kiwepesi na kiurahisi. Hivyo basi, shughuli za kila siku zimerahisisha ukuaji na uenezaji wa lugha ya Kiswahili katika Tanzania yetu. Pia ningependa kuongelea kitu kuhusiana na mitandao ya kijamii pamoja na teknolojia. Ukuaji wa teknolojia imechangia sana kwenye kukuza na kuenea lugha ya Kiswahili. Kwa tukiangalia saizi, tunaona website nyingi zinatengenezwa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa wale ambao tunafuatilia sana, tunaingia sana mtandaoni, waandishi wengi wanatumia lugha ya Kiswahili katika kuandika lugha ya Kiswahili kwenye kuandika, tuseme kama content kwa Kiswahili, ndio nashindwa kutafsiri vizuri, lakini maudhui wanaandika maudhui yao kwa lugha ya Kiswahili. Pia tuone vijana wengi wameinvest kwenye mitandao ya kijamii. Tunaona vijana wengi wapo Facebook, wako Instagram pamoja na Twitter na WhatsApp pia. Kwa hiyo vijana wana magrupu yao. Ukiingia Instagram wana chat, Facebook wana chat, WhatsApp wana chat. Kwa hiyo wanatumia lugha ya Kiswahili kwenye kuchat. Na tukiangalia sasa, kama wanatumia lugha ya Kiswahili, maana yake lugha yetu inakuwa kwa kasi. Ukiingia Instagram, watu wanaandika maudhui yao kupitia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tunaona mitandao ya kijamii pamoja na ukuaji wa teknolojia umechangia kwenye kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili ndani ya Tanzania na nje ya nchi. Nashukuru sana. Asante. Asante sana mzungumzaji namba 5. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Mwanamteule Media, umepata kuona mchango mbalimbali unaohusiana na kukuza na kueneza Kiswahili. Kwa mfano hapo kwenye mitandao ya kijamii, ukiingia pale Facebook utakuta watu mbalimbali wanaandika hadithi zao zinazohusiana na maisha yao kupitia lugha ya Kiswahili, story mbalimbali kupitia lugha ya Kiswahili. Nipende kumkaribisha mshiriki namba 6 na yeye aweze kutoa mchango wake. Asante.
Kwa majina naitwa Matias Bundala, ni mwanafunzi wa stashahada ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma, Chuo Kikuu Teofilo Kisanji Mbeya. Ningependa kutoa mchango kwamba ni namna gani ambao jamii inahusika katika kukuza na kueneza Kiswahili katika nchi yetu na nchi za jirani. Kwamba jamii inahusika kwenye mambo mbalimbali ambao wazungumzaji waliopita wamependa kuzungumza. Lakini pia mimi ningependa kuzungumza zaidi kwenye shughuli za uchumi. Kwamba jamii inahusikaje kwenye kupitia shughuli za uchumi na usikaje kueneza Kiswahili. Ndio, jamii inavyo, watu wengi tunavyojua kwamba Watanzania wengi tunajishughulisha na shughuli mbalimbali ambazo zinatuingizia uchumi katika maisha yetu kwa ujumla. Tunaona kwenye sekta kwenye biashara. Biashara sio kwamba tunaona Watanzania wengi wanaenda kufanya biashara mpaka nje za nchi. Tunaona watu wengi wapo Ulaya kwa kibiashara zaidi. Kwao ni namna gani ambapo huko sio kwamba wanaweza kuzungumza lugha za mataifa hayo walioelekea kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo wana Kiswahili lazima kitahusika. Kwao ni namna fulani ambapo Kiswahili kinahusika zaidi kupitia biashara. Lakini pia kwenye shughuli za kiuchumi, biashara tunaona kwenye swala la uvuvi. Kwenye swala la uvuvi tunajua kwamba Tanzania tumebarikiwa Ziwa Victoria. Ziwa Victoria tunajua kama linaunganisha nchi mbili ambapo kuna Uganda, kuna Kenya, kuna Tanzania. Kwa hiyo ziwani kule kunakuwa na wavuvi mbalimbali, lakini pia kwenye shughuli za uvuvi, zile biashara zinazoendelea kwenye sekta ya uvuvi hiyo, kwa hiyo watu mbalimbali wanakutana. Kwa hiyo lugha kupitia uvuvi, lugha mbalimbali zinatumika ambao ni Kiswahili. Lakini pia kwenye sekta ya viwanda. Kwenye sekta ya viwanda, viwanda vyetu hivi vya Tanzania vimeajiri watu kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo wa Tanzania pale na watu wengine wa nchi jirani na mataifa mengine wanaajiriwa pale, kwa Kiswahili ndio kinatumika zaidi kupitia viwanda. Kiswahili kinakuwa na kuenea zaidi. Lakini kwenye shughuli za usafirishaji, tunaona usafirishaji, watu wanasafirisha bidhaa zao kutoka Tanzania kwenda nchi mbalimbali. Kwa hiyo tunaona ni namna gani ambavyo watu wanaeneza Kiswahili kupitia sekta ya usafirishaji, kupitia hizi shughuli za uchumi. Lakini pia jamii ina kupitia mikutano mbalimbali ya ikiwemo mikutano ya hadhara. Mikutano, tunaona mikutano mingi inahudhuriwa na watu wa mataifa tofauti tofauti. Kwa hiyo pale lugha inapo Kiswahili kinapotumika zaidi, tunaona kwenye mikutano ya SADC, tuliona pia kipindi hayati Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa mwenyekiti wa SADC, ali focus zaidi kwamba lugha ya Kiswahili iweze kutumika kwa ajili ya mikutano ya SADC. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo jamii inahusika kiujumla katika kukuza na kuenea kwa Kiswahili. Asante. Ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Mwanamteule Media, umepata kuona kwamba jamii ina jukumu kubwa la kimsingi la kuhakikisha kuwa Kiswahili kinakuzwa, kinathaminiwa na kinaenezwa. Kwa sababu tunaangalia sasa hivi kwamba Kiswahili kina fursa sana. Kiangalia nchi mbalimbali zinahitaji walimu wa Kiswahili katika nchi zao. Kwa hiyo Kiswahili kina fursa sana. Ningependa kukaribisha kama mtu ana rai yoyote, mchango, ushauri au maoni yoyote, nipende kukaribisha. Asante. Nina ushauri ama nyongeza kidogo kwa watumiaji wa lugha ya Kiswahili. Kimsingi kuna wimbi kubwa la watu katika kukidharau Kiswahili. Kiswahili ni lugha yetu, na kama nilivyokwisha kusema, ni urithi wetu, ni tunu yetu. Sasa kuna kasumba kwa wasomi na wanasiasa walio wengi, na hii inakuja kutokea hadi huku kutokea chini, watoto wakiwa wadogo wanakalilishwa kwamba Kiswahili ni kitu cha kawaida sana, uwezo ukakomaa kusoma Kiswahili. Hilo jambo ni baya kabisa, na linadunisha Kiswahili chetu ambacho tunakipigania kukikuza na kukieneza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania na Afrika. Inakuwa ni picha ambayo ni mbaya sana kama mtu anakaa na kumpa elimu mtoto kwamba au kusoma Kiswahili ni kitu cha kawaida sana, haikusaidii kitu chochote. Mimi napinga kwamba hivyo ni jambo baya, na tusiwakaririshe watu na kuwafundisha vitu ambavyo ni upotoshaji. Nikimnukuu na
mchititi na mdau wa Kiswahili Profesa David Masamba alikuwa anasema enzi zake wakati anasoma yeye mwenyewe alikuwa hapendi Kiswahili. Anasema nilikuwa sipendi Kiswahili lakini kadri nilivyokuwa nazidi kwenda baadhi ya mambo fulani ambayo nilikuwa nawatarajia yalifeli. Yalivyofeli ikabidi nijikite kwenye Kiswahili, lakini hadi leo hii watu ambao walikuwa wanakidharau Kiswahili wakakimbilia vitu vingine walirudi kututafuta kwamba wewe ulifanyaje. Maana lugha ya Kiswahili ni imekuwa sasa ni dhahabu, inaingiza pesa kwa watumiaji wake na waandishi mbalimbali kama wakina Profesa David Masamba. Kwa hiyo anasisitiza Profesa Masamba kwamba Kiswahili tusijaribu wala kuthubutu kukidogodesha, maana huo ndio urithi wetu wa pekee, tunatakiwa kuishi nao na kwa maana ya kwamba Kiswahili pekee ndicho kinachoweza kutuunganisha. Maana ukiangalia baadhi ya nchi za wenzetu ambazo kimsingi unaweza tu kukuta ni makabila kidogo tu, ukilinganisha na Tanzania makabila zaidi ya 120, lakini tunaunganishwa na lugha moja tu ambayo ni Kiswahili na hamna shida kabisa. Ni nchi ambayo imetulia na ina amani tele. Lakini nchi zingine ambazo zimekumbatia ukabila zimejikuta zikiingia katika migogoro na hatimaye vita vya wenyewe kwa wenyewe, ni kutokana tu na ukabila ambao unaweza unazalisha ubaguzi ndani yake. Hivyo tukitumie vyema Kiswahili chetu na tukidumishe. Kingine, wasomi na wanasiasa wanakuwa wanajaribu kukidogodesha Kiswahili kwa kuona kwamba Kiswahili kama lugha duni. Ukizungumza Kiswahili unakuwa kama mtu ambaye hujaelimika, hujasoma. Lakini hii sio kweli, na kama alikwisha kusema hayati Dr. John Pombe Magufuli kwamba unamkuta mtu hata hajaenda hata Uingereza lakini anaanza kukuambia Kiingereza, you know, sijui nini, utafikiri kwamba yeye ndio msomi zaidi. Lakini Kiswahili, kuzungumza Kiswahili sio kipimo cha usomi. Kuzungumza Kiswahili au kuzungumza Kiingereza kwamba ndio kipimo cha usomi, hapana. Tunaona kuna maprofesa wengi tu wa Kiswahili kama hao wakina David Masamba, wakina Profesa Mtembe na wengine wengi madaktari. Kwa hiyo Kiswahili ni lugha adhimu, tunatakiwa tusijaribu kuidogodesha wala kuwa na imani mbaya juu ya Kiswahili. Asante. Asante sana. Ametoa maoni mazuri na ushauri mzuri. Mtazamaji wa channel yetu ya Mwanamteule Media, napenda kumkaribisha mtu mwenye ushauri au maoni mwingine kuhusiana na jamii ina mchango gani katika kuikuza na kueleza Kiswahili. Karibu. Yes, kama nilivyojitambulisha mwanzoni, naitwa Matias Bundala. Ningependa kuongezea kwenye mchango wa jamii ya jinsi ambavyo unaendekeza kukuza na kueneza kwa lugha ya Kiswahili. Leo hii tunaambiwa kwamba kupitia ndoa pia watu wanazidi kukuza Kiswahili, kwa sababu tunaona Watanzania wengi na nchi za Afrika Mashariki ambazo zinazungumza lugha ya Kiswahili, tunaona wanapata ndoa kutoka mataifa mengine, na tunaona watoto wanaozaliwa pia wanaunganishwa na lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo jamii inahusika katika kukuza na kueneza Kiswahili. Lakini pia naweza nikatoa maoni na ushauri kwa watumiaji wa Kiswahili na Watanzania kwa ujumla, kwamba tujaribu kuthamini lugha yetu ya Kiswahili, kwa sababu tunaona kwamba hata kwenye interview mbalimbali, kwamba mtu anafanyia interview kwenye chombo cha habari anaongea maneno matano ya Kiswahili, maneno 10 ya Kiingereza. Kwa hiyo ni jinsi sisi ambao Watanzania tunajaribu kudidimiza lugha yetu ya Kiswahili kupitia sisi wenyewe, kwamba ni jinsi gani pia tunajaribu kuiga lugha za wenzetu na kuacha vya kwetu. Kwa hiyo nilikuwa nao na utoa ushauri kwa Watanzania na watumiaji wa Kiswahili kwa ujumla, tuweze kuthamini lugha yetu ya Kiswahili kwa ujumla. Asante. Asante, amezungumza vizuri, ametoa ushauri mzuri kwamba ndugu Mtanzania unapaswa kuthamini Kiswahili chako mwenyewe. Kuna baadhi ya watu wanakidharau Kiswahili, kwamba kisikia mtu yupo anasema program ya Kiswahili unaona huyu amepoteza muda. Hapana, hajapoteza muda. Kiswahili sasa hivi kina fursa nyingi sana.
kina fursa nyingi. Kwa ndugu mtazamaji wa Mwanamteule Media, thamini Kiswahili, somesha watoto wako Kiswahili. Kama wewe ni msomi, jitahidi kama unapoenda kuomba nafasi za kusoma au program za kusoma, kuna Kiswahili kinapatikana katika vyuo mbalimbali. Kwa mfano chuo cha Dodoma kinatoa hiyo program ya Kiswahili, shahada ya sanaa katika Kiswahili na vyuo vingine. Nipende kukaribisha mwenye swali. Asante. Kama nilivyojitambulisha hapa awali, naitwa Egela Faustin George. Nina swali kwa washititi wa Kiswahili tuliopo hapa kutokea chuo kikuu cha Dodoma na vyuo vingine. Swali langu linasema hivi. Kama alivyotangulia kusema hapo, washititi wa awali kuwa kwamba wanashauri kwamba ni vizuri kama Kiswahili kingetumika kama nyenzo kuu ya kufundishia masomo yote, na Kiingereza kikabakia kuwa kama ni somo mojawapo tu katika ngazi za juu. Je, nyewe wote ambao tuliopo hapa, nyewe kama washititi wa Kiswahili, je, mnaona itakuwa ni inafaa zaidi au itakuwa na manufaa gani kama Kiswahili kitatumika kama nyenzo kuu ya kufundishia kutokea darasa la awali hadi ngazi ya juu, tukimaanisha chuo kikuu kwa upande wenu tuliopo hapa hivi kama washititi wa Kiswahili? Asante. Ningependa kujibu swali la mtu aliyepita kuuliza swali la kwamba je, kwamba ni namna gani ambavyo tunaweza tukatumia ili kuweza kuthamini kukiweka Kiswahili kiwe katika mwendelezo mzuri. Ni kwamba kama jinsi ambavyo lugha kupitia shuleni, jinsi elimu tunayoipata kupitia mashuleni, elimu za chini na elimu za juu, kwamba Kiswahili kama lugha ya Kiingereza imeweza, lugha ya wenzetu ya Kiingereza na lugha zingine zikiwemo za Kifaransa zimeweza kuenea kwa kwetu, na pia Kiswahili na chenyewe tunaweza tukathamini kwenye masomo, kwa sababu kama tumeweka kwa mfano elimu ya sekondari, yani olevo, kwamba tunafundishwa masomo manane yote ni ya Kiingereza afu somo moja la Kiswahili. Pia Kiswahili basi tukiweka kwamba na sisi kwamba kama tunaweza kubadilisha kwamba masomo manane yao ya Kiswahili halafu Kiingereza kibaki kama tunavyosoma shule ya msingi, na penyewe inaweza ikawa ni njia moja wapo ya kukuza zaidi Kiswahili. Kwa sababu kwa nini Kiingereza kimeweza kukua zaidi kwenye nchi yetu, kwamba kimeweza kukua zaidi kwenye nchi yetu pasipo na kuacha kudhamini lugha yetu? Kwa sababu kwamba tumeweza kuthamini zaidi Kiingereza kuliko Kiswahili, na kufika sehemu kuingia mpaka kwenye elimu kwamba masomo yote nane yawe ni ya Kiingereza na masomo moja ya Kiswahili. Kwa hiyo ni namna ambavyo tunajaribu kudidimiza lugha yetu na kuthamini lugha ya wenzetu. Kwa hiyo kama nilikuwa naomba kama serikali ingeona na yenyewe kwamba kama kuna uwezekano tuwe tunatumia masomo yote yawe ya Kiswahili ili tuweze kukuza zaidi na kupandisha zaidi lugha yetu ya Kiswahili. Asante. Kwa majina naitwa Flora Edison. Swali langu lilikuwa linasema hivi, Kiswahili kimeathirije tamaduni na lugha nyingine katika mataifa ambapo kinazungumzwa? Napenda kujibu swali lililoulizwa na Flora Edison kwamba Kiswahili kimeathirije tamaduni na lugha za mataifa mengine mahali inazungumzwa. Hoja ya kwanza ni kuchangia kwa lugha mseto. Kiswahili kimechangia kuwepo kwa lugha mseto kwa sababu kumekuwa na matumizi ya Kiswahili ambayo yamechanganyikana na lugha nyingine. Kwa mfano, tukiangalia katika nchi yetu ya Tanzania, kumekuwa na lugha mseto, unakuta mtu anaongea Kiswahili anachanganya labda na Kisukuma, Kimakonde, Kizigua. Kwao kumesababisha kuwepo na lugha mseto, yani lugha ambayo haieleweki, tuseme ina lugha mbili, mfano ukuta ina Kisukuma na Kiswahili. Kitu kingine, Kiswahili kimeleta muunganiko wa tamaduni kutokana na kwamba kwa sasa Kiswahili kinazungumzwa katika mataifa mbalimbali. Kiswahili kimeweza kuwa njia mojawapo ya kuweza kuunganisha tamaduni mbalimbali. Kwa mfano, tukiangalia kwa sasa Kiswahili kinazungumzwa mataifa mbalimbali, Kenya, Uganda. Kwa hiyo tunaangalia tamaduni za nchi hizi zinazozungumza Kiswahili zinaunganishwa pamoja kwa kutumia lugha ya nini, ya Kiswahili. Kitu kingine, asili nyingine ni kwamba Kiswahili kimekuwa lugha rasmi na kinatumika katika elimu. Kiswahili kimeweza kuathiri tamaduni na lugha nyingine katika mataifa ambako kinazungumzwa. Kwa mfano, tukiangalia Kenya kwa sasa Kiswahili kinatumika katika
kinatumika kama lugha ya kufundishia shuleni na kama somo moja wapo. Kwa hiyo tunaona ni kwa namna gani Kiswahili kimeweza kuwa na athari katika mataifa mbalimbali ambako kinazungumzwa. Asante. Asante sana kwa kujibu vizuri. Pia hapo ndugu mtazamaji wa Mwanamteule Media, tumeona kwamba Kenya sasa hivi imeanza kutoa walimu rasmi kwenda kufundisha nchi nyingine Kiswahili. Kwa hapo tunaona mchango mkubwa, au tumeona kwamba Kiswahili kimekuwa na kuenea sehemu mbalimbali, kwa sababu sasa hivi Kenya wanatoa walimu kwenda kufundisha nchi nyingine. Ndugu mtazamaji wa Mwanamteule Media, usisahau kushare, kusubscribe na kulike channel hii. Huu ndio mwisho wa mdahalo wetu uliokuwa na mada inayohusiana na jamii na mchango gani katika kukikuza na kukieneza Kiswahili. Asante. Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.